Mtazamaji, niko na mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye sherehe hii hapa ya Comedian. Pia tenda kusikia nini maoni yake kupitia sherehe hii hapa. Mambo vipi? Poa, mzima. Mzima, issues nasema. Ah, nashukuru Mungu. Kwanza kabisa nipende kukupongeza, umependeza sana siku ya leo. Kweli? Sana. Basi mimi nimechukua chukua, tukumbe kidogo zimekaa eh. Sana, yani vibaya. Na kama umechukua chukua, basi wewe mkae. Asante. Okay. Show hii hapa ya leo wewe unaionaje? Ah, kiukweli ni show kubwa kwa sababu unajua changamoto ambayo tunakutana nayo sisi wana Mwanza ni kwa sababu tunaona kama sanaa yetu bado haijasogea. Kwa hiyo hatujiamini. Unajua kama ingekuwa hii nchi imeandaliwa flaba ni Dar es Salaam, huku ingekuwa mdogo unajua. Lakini kiukweli kama ni mwanzo mzuri, na kama ni muendelezo basi ni muendelezo mkubwa, kwa sababu mimi ni kwa mara ya kwanza nashuhudia na yani nahudhuria. Ila kiukweli na enjoy kuona Mwanza nao sasa tunafanya vitu tofauti kama sehemu zingine. Okay. Kwa hiyo show ni kwamba kama imekaa vile ilivyotakiwa kukaa, si ndivyo? Ah, of course mimi naamini hata waandaaji pia hii imewa surprise. Hawakutegemea hivi yani. Kiukweli imekuwa ni shukubwa hata mimi pia. Yaani sikuwaza kama itakuwa hivi. Wewe mpaka hapa tunaona kwamba wana Mwanza ni watu ambao wamejipanga vizuri kwenye issue hizi hapa. Ah, unajua shida ni nini dadangu? Yaani changamoto ni kwamba yani Mwanza watu yani si mpaka yani mpaka inawezekana kwa yani mpaka mtu afanye yani ah kumbe inawezekana. Kwa hiyo kuna mtu amekuja tu kuona ngoja tukaone walivyofeli. Yani kuna watu wamekuja wanajua ngoja tukaone walivyofeli. Ngoja tukaone nini kimetokea, lakini issue imekuwa kubwa na bahati nzuri ni kwamba vijana wengi wanaochekesha hapo ni watoto wetu hapa. Hapa yani ukimtoa tu Joel Master. Na Joel Master pia naye ni wa kwetu hapa, sema ni mtu ambaye shaenda, amekuja tena nyumbani. Lakini wana watu wanaenjoy na wanachekesha na watoto wa nyumbani. Kwa hiyo naamini ikiwa endelevu itakuwa ni nshukuru kubwa sana na tunashukuru pia watu wa media ndo kama hivi mnakuwepo, kwa hiyo issue inakuwa publish hata dawa naona kwamba eh kuna kitu kimefanyika Mwanza leo. Kwa unapenda kuwashauri nini hasa watu ambao wako kwenye game hii hapa ya Comedian kwa sasa hivi? Ah, mimi nadhani kikubwa ni kukaza, kikubwa ni kupambana, kwa sababu juzi nilikuwa napiga story na Joel Master akaniambia kiukweli Mwanza yani Tanzania hakuna comedian wengi, yani sio wengi. Kwa hiyo nachoamini hawa tu wanaoamua kupambana wakikaza matobo yapo mengi.